Hai ndugu zangu, asanteni kwa mwendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Siku ya leo nimekuja na mada yetu nzuri moja mezani ambayo inahusu madhara ya kutumia staili moja kitandani ule muda wa kufanya mapenzi. Yaani kuitumia ile staili moja wakati wa tendo la ndoa au mapenzi. Kwa leo naleta hiyo staili hizo ayo madhara yake ambayo yanaweza kukutokea kwa wewe mwanamke unayependa kutumia staili moja kitandani na wewe mwanaume ambaye unakubaliana kutumia na hiyo staili moja kitandani. Leo nazungumzia madhara yake ambayo yanaweza yakakukuta kwa wote wawili, ambao wote ni wanandoa wote wawili, madhara ambayo yanaweza kuwapata katika ndoa yenu. Kwa wewe ambayo hujasubscribe, subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama nyekundu ambayo itakuwa imejitokeza, kisha utabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea video ambazo nitakuwa nazituma. Kwa wewe mwanamke, hupaswi kabisa kutumia staili moja wakati unafanya mapenzi na mume wako. Ukaikariri staili moja ya kumfanyia mume wako sio vizuri, haipasi kabisa. Kwa mfano, ukitumia hiyo staili moja, yani inaweza kukuletea madhara makubwa ambayo hukuzania, kwa sababu hakuna mwanaume anayependa kitandani uwe na staili moja. Kwa haya madhara ambayo unaenda kukuambia kwa wewe mwanamke mwenzangu, naomba uyazingatie na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo twende madhara namba moja ambayo yanaweza yakakupata wewe mwanamke mwenzangu, na ndoa yako inaweza kuharibika au yani kuvunjika kabisa. Muona. Kwa twende namba, unaweza kusababisha mwanaume hata kama alikuwa anakupenda sana akaona hauna thamani yoyote kwake. Muona. Make kinachompelekea kuto kukupenda ni kama hivyo unavompa staili moja yoyo, kwa haoni mabadiliko mengine kwake. Kwa ndo kama hivyo, anaweza kama akatoa thamani ya kwanza kukuhisi, kwa mfano kusema labda wewe una watu wengine. Muona. Kwa madhara namba mbili, unaweza ukasababisha katika ndoa ugomvi wa hapa na pale. Umeona? Kwa na katika ndoa ugomvi sio kitu kizuri. Kwa ugomvi wa hapa na pale, kwa unakuta yani mtu akitoka akirudi anaanza kusema wewe labda ulikuwa na mwanamke mwingine au wewe ulikuwa na mwanaume mwingine. Umeona? Kwa sababu ya hiyo hiyo staili moja ambayo unapenda kumtumia mwanaume wako. Kwa wewe mwanamke ndio kujitahidi kubadilisha staili. Kwa mfano, yani unaweza ukawa yani wewe ukachukulia ni vizuri labda mwanaume anapenda au mwanaume anafanya nini. Na kuchokana katika ndoa mnaweza mkasababisha wenyewe sababu ya hiyo hiyo staili, kwa sababu hamna raha nyingine ambayo mnaweza mkapendana yani. Kwa sababu kila mnapoenda kufanya mapenzi, kama ni kifo cha mende, ni kifo cha mende. Kwa ndo kama hivyo, ndo hayo madhara yake. Madhara namba tatu, unaweza ukasababisha mwanaume hata kama alikuwa anakupenda anaweza kukuona huna thamani tena kwenye tendo la ndoa, hata sikutamani yani katika tendo la ndoa, kwa sababu ameshajiwekea kwamba hivi ukiingia wewe kitandani ni staili tu moja ile ile. Ndo kama nilivyosema ile staili namba mbili, usema mnaweza mkachokana mapema kwenye tendo la ndoa, pia mnaweza mkachukana mapema kwenye ndoa. Kwa ndo kama hivyo tunavyoongelea kwamba hivi anaweza akafika kipindi ambacho alikuwa wewe anakuona kama una thamani kwake, afu pia akakuona huna thamani kutokana na tendo yani kila siku unampa staili hiyo hiyo moja. Kwa inatakiwa kuangalia katika tendo ndakuwa uendeje, unatakiwa ufanyeje, inatakiwa ubunifu katika tendo la ndoa. Unapoenda kufanya mapenzi na mume wako, inatakiwa angalia sana ubunifu wa kufanya ili mume wako akupende, kwa sababu
sio kwamba mwanaume wewe anavyokuwa anakuwa anakupenda, yani kusema na kupenda tu naoa, wangekuwa hawachepuki. Umeona? Kwao kinachomsababishia mwanaume, kwa sababu unavyoenda kwake unamkuta anajua kupika, anajua kufua, anajua kuoga. Umeona? Kuna baadhi ya wanaume anaweza kukuoa akakusaidia na kukufulia nguo zako mwenyewe. Kwao kinachompelekea kufulia nguo ni nini? Kusema amekupenda sana, au inatakiwa ubunifu kwenye mapenzi. Unapoona mwanaume anashughulika na kila kitu chako, na wewe angaika sana kwenye mapenzi. Mwana, kila ukikaa mwanamke inatakiwa ufikirie kitu mapenzi. Yaani achana na zile zunguzungu za kuwazawaza sijui nini sijui nini. Inatakiwa ufikirie mapenzi ili uzidi kumpa hamasa mume wako. Hata kama yupo kazini mama, akuone wewe wa thamani. Mwana, uliyepo nyumbani akuone wa thamani. Kwa ndio hivyo. Tunaenda madhara namba 4. Madhara namba 4, mnaweza mkaletiana magonjwa ndani. Kwa sababu inafika kipindi kila mtu hamwamini mwenzie. Mwanaume hakuamini wewe mwanamke, na wewe mwanamke ambaye unatumia staili hiyo hiyo moja kitandani, hutamwamini mume wako, kwa sababu naye atakuwa amechoka. Umeona? Anaweza katoka nje kachepuka. Kufika nje alivyochepuka, kufika ndani wewe unakuona kama kitu huko. Kwao unaweza kusababisha madhara kama hayo. Huwezi kujua atakao kukutana nao huko ni wangapi. Umeona? Kwao unakuta ndo kama hivyo, mnaweza mkaletiana magonjwa. Umeona? Kwa wewe, kwa mwanaume kuchepuka ni kawaida. Anaweza kachepuka tu vizuri, ila kwa wewe mwanamke ukafumaniwa ni kitu cha kusikitisha jamii. Umeona? Kwao sasa, kwa wewe ambaye hutaki mume wako achepuke, inatakiwa ukazane, usimpe staili moja kitandani, ili mwanaume ashindwe kukuchoka mapema. Hata kama atakuwa anachepuka, lakini imuume kwamba lakini mume wangu, mke wangu ni vivi anavyonipa, ninavyochukua kwa huyu ndio ninavyopewa kwa mke wangu. Kwao ndio hivyo inavyotakiwa kujipa samani mwanamke kitandani. Pindi unapofanya mapenzi, unatakiwa ujali. Umeona? Ujali ni nini unachokifanya? Ujali ni nini ninachomfanyia mume wangu? Umeona? Kwa sababu sio ile tu longolongo ya kusema unafanya mapenzi bali umefanya. Umeona? Inatakiwa ufanye mapenzi kwa kupenda. Umeona? Yaani penda mapenzi, penda. Ukipenda hata wewe mwenyewe atakupenda. Umeona? Kwao ndo hicho ambacho natakiwa ujitahidi. Sasa tunaingia jinsi sasa ya kuweka ili uwe, yani uwe vizuri. Kitu gani ambacho natakiwa ni kushauri ambacho naweza ukakifanya? Kitu cha kuzingatia ni vizuri ukijua pale mume wako anapohitaji tendo la ndoa. Umeona? Pale mume wako anapohitaji tendo la ndoa, sio sehemu za story tena. Umeona? Katika hilo, jua moja la kuzingatia. Kwanza, kuwa makini mume wako anapohitaji tendo la ndoa. Umeona? Ukiwa makini hapo, utakuwa umeshajua kila kitu. Kuwa makini. Ukisha kuwa makini, kwanza kabisa, jua sauti ya kitandani. Umeona? Kwa sababu hakuna mwanaume anayependa muda ulipofika wa kufanya mapenzi akaanza kusikia kelele zingine, mara au sijui nini, mara au sijui nini. Hakuna kitu kikiwa ni mapenzi, ni mapenzi tu. Kwao kitu cha kuzingatia, jua muda mume wako anaohitaji tendo la ndoa. Ukishajua huo muda, kwao itakuwa ni rahisi sana kujua nini kinachotakiwa kufanya. Kwanza zingatia usafi. Mapenzi ni uchafu, lakini ukijua ni kitu kimoja kisafi sana. Umeona? Zingatia usafi, yani vitu vya harufu harufu sehemu unapofanyia mapenzi havihitajiki kabisa. Jua nini ambacho natakiwa ukifanye. Mume wangu na muandaaje? Umeona? Kwao inatakiwa pale unapomwandaa mume wako, usiwe na maneno mengi,
usiwe na nini. Kwa sababu wewe unakuta ulikuwa unamdai kitu mtu, unakuta au mtu alikuwa anawadai, imefika pindi ya kufanya mapenzi, wewe ndipo unapoenda kumwambia mumeo, ah, mume wangu mimi kuna kitu moja mbili tatu alikuwa ananidai nifanye nini. Hapo unamkosea sana, hata kama alikuwa na hamu sana ya kufanya mapenzi na kumshamkatisha, hata kama tendo anataka kukufanyia vizuri, wewe unakuwa umemkatisha mwanaume ile tendo, hawezi tena kufanya kiubunifu venye alipanga yeye. Kwa hiyo tuwe makini kuangalia ni nini ambacho kinatakiwa. Kipindi cha tendo la ndoa hazihitaji ngorongo nyingi mdomoni. Kwa hiyo usubiri mwanaume wako afanye mapenzi atulie, ndipo hiyo. Asante.